Mongi alagin konde kobun rip chavale ago girinda na ago kutita ponu gabore chiko testa in pitu tinbo motorin tan go suki ang nugu mongi begin kibe berwe tete chibo imoni go siago sit toy tinbo bilit nabagani tabel fusigoing up to magamon gany tabel fusigoing up to magmut condochin sanataniba county the banandi samson chirargea kokongi amone nego much kumange gondo in the tinbo odm raila odinga ago magole go much kubaisina fisega police keep notate not and the meeting barak in kasatane go much Terbi Kyotana, Chuko Yae Ponuga Boret in Gibberuke Theatre in Gamagole, Theatre Gali, Raila, in Machina Tapke and Bakuke Kondo, and it's not in a bagabagan getting about AU. Niliona Awa Nduguzangu anazimiwa maongea leo. Nimeona tinga pale, ambaye tunamuombea kazi. Mamambia tinga kidogo, wana heshima kidogo na asante. Sasa sisi tunalipa hii kodi, ndio tukulipia kampeni ya African Union. Unakuja tena kutupigia kelele. Amesema polisi walitumia excessive force. Kama hawa waandamanaji, ikiwa ni Generation Z, ikiwa ni waandamanaji wahalifu waliharibu mali, wangekutana na the force of the police. Kama hao waandamanaji wangefanya maandamano bila kuharibu mali yoyote, bila kuchokoza polisi, hawangetumia vitu wa maji. Chitap kwa lenji na ena katugetaba logo yonda na tanibunu county nebo nande kogogi wangu logo yukiagi mochi ketetun kaine nyon kwa daisy langate stahigir na nyon television amon imitaka.